Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cheriani, Mheshimiwa Bonaventura Desideri Kiswagaji andaye. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mwanangu, nisikilize kwenye jambo linalohusu Bunda mjini. Mheshimiwa Spika, tuna miradi pale Bunda mjini ambayo ikikamilika ule mradi mkubwa utakuwa na maana. Tunaomba pesa. Mamlaka yetu bado changa, inajikongoja, nina mkurugenzi mwanamke anachapa kazi sana. Haya yote hatoyafanikisha msipompa pesa. Mheshimiwa Spika, mradi wa kwanza, mradi wa kutibu maji taka wa Butakale ni bilioni 1.7. Mmetoa milioni 400. Tunahitaji pesa ili huu mradi ukamilike. Mradi mwingine ni mradi unahitaji bilioni 1.4. Ni mradi wa bomba kubwa. Sijui tumeelewana mwanangu, kutoka Migungani hadi Kaswaka kule kwenye tenki mlimani, bilioni 1.4. Na hapa ukitupa tutaondoa aibu ya Bunda ni kuwa watatu kwenye upotevu wa maji, ambayo mradi ule tumetumia 45% tu. Hiyo 45 ndio inayochangia kwenye kupotea karibia milioni 700 hasara kwenye upotevu wa maji. Tunaomba bilioni 1.4. Naendelea, mradi mwingine wa milioni 600, huu ni kupeleka maji chuo cha Kisango, kusambaza mabomba kilomita 7, milioni 600. Tunahitaji huu mradi maji yapatikane. Mradi mwingine ni Bariri Kunzugu, milioni 733. Tunaomba hizo pesa, wananchi wa jimbo la Bunda mjini kwenye kata zote 14 wapate maji safi na salama. Umenisikiliza mwanangu, naendelea. Mheshimiwa Spika, tatizo la upotevu wa maji nchi hii limekuwa kubwa sana. Lazima mfanye utafiti wa kutosha, lazima tujue kiini. Nilikuwa napitia ripoti ya CAG hapa. Kwenye mamlaka 12 upotevu wa maji bilioni 9.9. Haiwezekani. Kwenye mita za ujazo milioni 8 na laki 7, maji yanamwagika tu, ambazo hizi hasara tungezishughulikia leo hii bilioni 9 tungesambaza maji, miradi ya maji kwenye majimbo mangapi? Lazima tugundue tatizo la upotevu wa maji, kama watu wanajiunganishia kiolela, kama uzembe, kama miundombinu imechakaa. Lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha tunakomboa hizi pesa ambazo zinapotea bila sababu. Na EWURA wametoa kiwango cha upotevu wa maji, imezidi na endelea kuzidi. Hili lazima ulifanyie utafiti wa kina, ili tuache nani maji kupotea kabla hajamfikia mtumiaji wa mwisho. Na nitoe mfano, mamlaka ya Rombo, maji yaliyopotea sawa bilioni 5, Handeni bilioni 2.1, mamlaka ya mji wa Bunda milioni 788, Maswa milioni 666, Tuliani milioni 648. Hizi halmashauri chache tu nimetolea mfano. Mambo kama haya hatuwezi kuyavumilia. Unapewa bajeti ndogo, lakini lazima wataalamu wafanye kazi kuangalia kutatua chanzo cha upotevu wa maji. Na ni aibu kuzungumzia tunapunguza bajeti kwenye wizara ya maji. Kweli? Zaidi ya bilioni 100. Alafu tunataka tatizo la maji liishe. Sina shaka na uwezo wako wewe na watendaji wako. Tunataka pesa itoke ili wananchi wa mama wa nchi hii tuwatue ndoo maji kichwani. Hatuwezi kuwatua ndoo maji kichwani kwa kupunguza bajeti ya maji. Tunataka tuongeze bajeti ya maji ili wamama waondokane na usumbufu wa kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Sasa mwaka jana nilizungumza hapa kuhusiana na taasisi za serikali kutumia maji hawalipi. Akasimama waziri wa fedha, akasema ametoa maelekezo watalipa. Leo Mheshimiwa Spika, taasisi za serikali zinadaiwa bilioni 26, wananchi wa kawaida kule wakitumia maji wanakatiwa. Kwa nini msiwakatie? Mheshimiwa wabunge, nisikilizeni. JWTZ wanadaiwa bilioni 12, yani wanatumia mpaka bilioni 12 hawalipi. Mheshimiwa Spika, magereza bilioni 6, polisi bilioni 5 na milioni 374, serikali za mitaa bilioni 1.5, hospitali za mikoa bilioni 600.
635, Ikulu ndogo milioni 102, mifugo milioni 44. Kweli? Sasa hizi mamlaka zitaanzishaje miradi mingine? Nyie mnatumia maji, hamlipi. Mwaka jana mmejikomiti hapo. Juzi kule Mbweni kuna mtu tu alichimba mitaro, mabomba yakakatika. Dawasa wakaja, wakarekebisha. Ndio hizi hela mkiwalipa, wanafanya hayo. Leo mamlaka zinashinda kujiendesha. Mmekalia bilioni 26 zao. Mnatumia maji ya kupika chai ofisini. Watu huko wanaoga. Kweli? Kweli? Hivi mnadhania ni hapa si tuseme vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatumia maji ya lipi? Waziri wa fedha yupo. Mawaziri wote mko hapa. Alafu wananchi wanakatiwa maji kiolela huko wakitumia maji. Na wepesi kwenda kudai bili. Alafu mnataka wesi wafanye nini? Mna bilioni 26 zake, mnampunguzia bajeti, alafu hiyo ndoto ya kumtua mama ndo kichwani inatoka wapi? Lipeni madeni. Yaani huku wizara maji mdaiwe, wafanyakazi walie kikokotoo, walimu wanalalamika. Tutaendaje? Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Asante sana.